wakati nimeuegamia huo msalaba, nimeshikilia, nimekaa hiyo saa 6, saa 7, nikaanza kuwa na mashaka, nikamkumbuka rafiki yangu kule kijijini kwetu, aliwahi kwenda kukutana na watu ambao walimwambia wanatoa pesa, basi walimlaza kwenye kaburi mpaka asubuhi, watu wanatokea wanamkuta yeye ameshikilia ameshikilia wewe msalaba. Nikasema sasa ile historia yule bwana alikuwa akinipa historia, sasa leo ni zamu yangu sasa. Nikaanza kuwa naingiwa na hofu sasa baada kuona muda umekwenda. Na hasa zaidi kilichonipa hofu ni baada ya kumkumbuka rafiki yangu kilichomkuta, ili walimchukua wakampeleka polisi na familia yake ikamfuata kule, kukapatikana dalili sana iliyomkuta yule rafiki yangu. Sasa nilipofikiria hivyo nikasema sasa leo ni zamu yangu. Saa 7 ikapita, saa 8 ikapita. Sasa nikaanza kuwaza sasa hapa asubuhi hiyo hapa inakuja sasa. Kila nikiangalia muda naona kama sasa ni saa 9 na dakika 5 ndipo nilipo anza kupata dalili za huyo mgeni aliyenitokea. Kulitokea upepo mkubwa. Vumbi ikatimuka sana pale makaburini. Ilipotimka vumbi kubwa, mimi nikafumba macho. Vumbi kubwa, majani yanarushwa hovyo. Sasa baada ile vumbi kupita na ule pepo kupita, nilifumbua macho nikaliona lijitu likubwa lirefu sana. Nikilitazama sioni mwisho wake, ila mikono imeshuka mpaka chini kabisa kama vile binadamu anavyoweza kutembea. Sasa kwenye ile mikono yake alikuwa ameshika kafimbo kadogo kama futi moja kama na nusu hivi au futi moja na inchi 10 hivi. Kama kangezidi hapa sasa kama futi 2 hivi, lakini kwa kafupi tu kwa kiasi chake. Basi nilipokatazama kale kafimbo sasa nikakumbuka kile kitu alichoniambia fundi kwamba atakayetokea nipambane naye nimnyanganye kitu atakachokuwa amegishika. Na nilipomtazama yule mtu ameshika fimbo, basi wazo likanijia kumbe nilichotakiwa kupambana naye yule bwana ni nimnyanganye hiyo fimbo aliyoshika mkononi. Nikanyanyuka nikamfuata yule mtu. Sasa alikuwa amefungwa kama minyororo fulani kwenye miguu, kwenye mkono vimekuja mpaka kwenye mguu, na upande wa pili tena hivyo hivyo vimeshika hapa kwenye mguu. Kwa hiyo alikuwa akitembea akipiga mkono hivi kimnyoroki kinatoka kunyuma kinajitupia pale mbele. Sasa nikaanza kujiuliza hili ni jitu la namna gani? Hata kama majini basi walikuwa wakinitokea, walikuwa wakinitokea kwenye sura hii. Sasa hili ni jitu gani hili? Nikatetemeka pale. Sasa baadaye nikasikia, nikawaita wale majini, maana kwa ameshaniambia namna nikipatwa na shida namna kumuita jini anisaidie. Nikatamka ile maneno, basi yule jini akawa amenipa ujasiri. Nikajisikia ujasiri, nikanyanyuka. Lakini kile nilivyokuwa nikitembea nikutane na kile kijitu, basi ndivyo mwili unasisimka na tetemeka na nini. Basi yule jini akaniambia fumba macho. Nilipofumba macho nikaingiwa na moyo kama amenituma kwamba niruke nikivamia kidondoke chini. Kwa hiyo nikajitupa kukipiga kile kijitu. Basi kile kijitu nacho kanyosha mkono kama nikakutana na yule fimbo nikashika. Mimi najua nimeshika yule kile mkono wa kile kijamaa, kumbe nimeshika fimbo tu chaje kimeshapotea. Kwa hiyo nakuja kufumba macho hivi nimebaki peke yangu pale makaburini. Basi nikakimbia mbio nyingi mno narudi nyumbani. Na kule ujiji pana asili ya mchanga majira ya kiangazi. Sasa nilikuwa nikikimbia natumia spidi kubwa mbele michanga kama inarudisha miguu nyuma. Basi nimekimbia. Nafika tu bado nyumbani, bado ningeingia ndani sika, Abdalla! Ananiita yule bwana amesimama pale kwenye ule mgazi nilipokuwa nimekaa mimi, wakati nilipoambia nilale pale kwenye mgazi. Amesimama pale, nikaenda tena pale kwenye ule mgazi, akaniambia Abdalla hutakiwi kuingia ndani. Lakini hiyo fimbo yako unaenda ukalichomeke pale kwenye upenu juu ya muhimu wa juu ya kizingiti. Kwenye nani uchomeke kwenye kenchi, yenyewe italala hapo, wewe utalala hapo kwenye mgazi mpaka asubuhi. Basi nikaenda nikaichomeka ile fimbo pale, mimi nikarudi pa kwenye mgazi yakarudi ndani. Basi asubuhi yake akaniambia Abdalla, ni kweli una moyo wa kutaka uganga, nilitegemea utafeli mtihani huu, lakini kwa kuwa umepita basi wewe utakuwa mganga mkubwa. Basi baada ya hapo ndipo baada kama ya wiki moja kaniambia sasa nenda waeleze nyumbani wajiandae kuupokea uganga. Nikaja nikawaambia nyumbani, niliporudi nyumbani kawaambia, wakaniambia ni sawa. Basi ndugu zangu wakachanga vyakula, wenye kutoa mchele, wenye kutoa maharage, wenye kutoa sivi vitu gani, tukapata chakula. Nikarudi nyumbani kwa daktari nikamwambia bwana maandalizi nimeshamaliza, basi akawa amenikabidhi uganga. Alipo nikabidhi uganga nikarudi nyumbani na mkoba wangu wa uganga zikiwemo dawa za kuanzia
na nguo za majini hao na pepo na maruhani. Nilipofika pale nyumbani nimekaa pale nikaanza shughuli, nikaona kila naye kuja ukimwambia 20,000 anakuambia hiyo hela ni kubwa na nini, anataka upunguze punguze uje kwenye 10,000, 15,000, 5,000. Nikaona maisha kijijini sitoyaweza. Na nilipofika hatua ya kuanza shughuli hiyo nikaona mazingira hayo ni magumu, nilikuja nikakaa huku. Baada ya kuwa nimekaa nimefanya shughuli zangu humu, nikapata mke nikaoa, nimekaa naye nikiwa nafanya shughuli za uganga. Basi nikamshukuru Mungu kila kukicha nilikuwa nikipiga hatua. Mwaka 2005, baada ya miaka mitatu kupita, mwaka wa 4 ilikuwa kama 2004 2005, akawa amekuja kunitembelea yule fundi wangu. Basi nikamkaribisha, alikuja na mke wake, amekaa pale kwangu kama mwezi mmoja na sehemu hivi. Sasa kanuni ile ya yule mwalimu, akifika wewe huwezi kukalia kiti, unakaa kwenye jamvi chini, yeye ndo anakalia kiti kama ishara kuonyesha kwamba yeye ndo mkubwa sasa anayestahili, ndo kama sijui kama rais wangu sasa, ya bosi wangu amefika, basi mimi nakaa chini kwenye jamvi, yeye anakaa kwenye kiti kile cha uganga. Basi muda huo wote yeye ndo alikuwa anayamiliki na mapato, yani ofisi ilikuwa mikononi mwake. Kwa hiyo kila mgonjwa aliyekuwa kiingia yeye, kama tapiga ramli mimi kama ni yeye, lakini asilimia kubwa mimi ndio kwa nafanya shughuli, yeye anakusanya mapato. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia kwenye kipimo kuhudumia watu na nini, mimi nilikuwa nimekaa kwenye jamvi pale, yeye amekalia kiti, halafu fedha zinawekwa kile kitungo kilikuwa kiko upande wake yeye cha fedha. Kikijaa anapakua zile fedha anaingiza kwenye kanzu tu. Sasa nikaa najiuliza, huyu bwana anaweka mfukoni, haya mapato tutayafanyaje sasa, mbona sielewi? Nikijua pengine baada ya wateja kuondoka, basi tutakaa chini ataziweka hapo tuhesabu tuone mapato ya siku hiyo ikoje hapo tugawe. Lakini alikuwa kihesabu ukiweka mfukoni, basi ndio hivi imeondoka. Mpaka kesho yake tunaanza tena asubuhi, wateja wanakuja tunahudumu. Pesa ile ikifika jioni usiku anachukua anaweka mfukoni. Ika ndo mtindo huo huo mpaka siku anaondoka, hakuna magao. Siku ngapi alikaa? Kama mwezi mmoja na nusu hivi. Sasa mke wangu akawa ananiuliza, sasa wewe umemwachia ofisi tunaishije? Nikamwambia mimi siruhusi kumuuliza fundi wangu kwamba mbona unafanya hivi au tugawe, siruhusiwi. Nikavumilia. Sasa tunaishije sasa, pesa iliyokuwemo ndani ya akiba sasa inakwenda kuisha. Sasa itakuwaje? Nikamwambia hiyo sio lako, mimi nitajua takulaje. Nina salio lililokuwepo mfukoni na account ambayo fulani alikuwa ameweka nimetunza. Ikishindikana basi tutakopa ili are. Na yule bwana alikuwa akitumia sigara, alikuwa akipandisha jini. Pakiti anamaliza kwa muda mfupi tu, pakiti imeisha. Na yeye mwenyewe alikuwa mtumiaji wa sigara sana. Kwa siku moja pakiti tatu, pakiti nne anafuta. Na ni gharama yangu mimi. Na hataki kula vitu vichafu, anakula mlo mzuri wa kifahari. Sasa huyu bwana anafanya hivi kunikomoa, mbona kwake alikuwa haishi hivi, kwangu anataka maisha haya, kulikoni ananikomoa? Basi nikajitahidi, na nilipojitahidi nikamshukuru Mungu nilifanikiwa mpaka anaondoka. Hakuwahi kushinda wala hatukuwahi kukosa mlo wowote, milo mitatu kwa siku na bado vimatunda matunda kwa kipata. Sasa baada ya kuwa nimehemewa, na bahati nzuri kwa ndo wakati wake yeye kuondoka. Sasa alipoondoka alimuacha jini mmoja alikuwa anaitwa jini, huyo alikuwa anatumia jini, jina lake alitoa kisimba. Yule jini alikuwa jini mkali sana, alikuwa anajiita Simba Wanyika. Alipoondoka yule jini alibaki pale akitaraji kwamba tutafanya manunguniko mimi na mke wangu, kwamba kwa nini huyu bwana ametufanyia hivi au kwa nini imekuwa hivi. Lakini mimi kwa kuwa nilikuwa najua kipi nakifanya au kwa nini amenifanyia hivi, basi nilitulia nikakaa kimya. Na nilipo wagonjwa waliorazwa hapa, nikamwambia ndio wapo waliorazwa hapa ambao ni kama wagonjwa sita hivi, na wa vijiji jirani huku walikuwa wamelazwa hapo kwangu, wagonjwa ambao walikuwa kama
wengine wakua kwa mahututi, wengine wakua wanaunafu. Sasa akaniambia bwana basi siku fulani haijarishi bado hawajapata nafuu au wana bado wako kwenye hali hiyo, unatakiwa ufike nyumbani kwangu. Nikamwambia sawa mzee. Sasa siku ilipofika alionitamkia, na bahati nzuri walikuwa wale walikuwa wamezidiwa, hasa wale walikuwa wako paralyze, walikuwa wameshapata uwezo wa kunyanyuka mahala walipo, wanakaa wanaweza kujitoa. Basi nikamshukuru Mungu kwa hilo, na nikatoka sasa kuelekea kwa yule kwa fundi. Kale kafimbo ni muhimu nitembee nako, kwa sababu aliniambia ndo ulinzi wangu, nilikuwa nawachapia wachawi fimbo ile, na ilikuwa sehemu pia usafiri wangu kwenye mazingira ya dharura. Na aliniambia kwamba pia ninapokuwa nimetindikiwa swala la fedha, nilikuwa nikichukua ile fimbo na kunja na kunjie kuhera na weka mfukoni. Kwa nikitoa ile hera nikiingia dukani, kama ni 500 muuzaji kule atajisoma kama shilingi 5000. Kwa hiyo anapojisoma kama shilingi 5000 ninaponunua kitu lazima anirudishie change, na ile change pia anarudisha kwenye fimbo vile vile. Kwa hiyo na mara nyingi nilikuwa nikiakinirudishia change, naomba zile za 1000 ambapo nikikunja kwenye fimbo nikiitoa inakuwa ni shilingi 10000 tena sio 1000. Basi niliporudi kule nikaondoka na ile fimbo, akaniuliza ulipata hii fimbo, lakini nikakueleza shughuli yake, unakumbuka nilikwambia nini? Nikamhadisia kama hivyo nilivyoeleza. Akaambia nimekaa kwako muda wote ambao nimekaa kwako nilitaraji kwamba utakuwa na manunguniko, utajuta kwa nini umepata mgeni kama mimi, lakini nimeona na ulikaa kimya. Nimeondoka nikamwacha jini pale ili anipe mawasiliano ya yale yatakayobaki baada mimi kuondoka, lakini sikupata chochote kile. Yule jini kwani kimuuliza bwana kinachoendelea hapo kitu gani, lakini ananiambia kwamba ni amani, wanafanya mambo yao, hakuna muda waliokaa kukujadili wewe. Sikuona na sikupata taarifa yoyote ile. Kwa hiyo Abdalla, nimeona kwamba wewe ni mwaminifu na una shida kweli, na nilikupa uganga mdogo nikitaraji utakuwa kama wengine waliopita kwangu. Walikuwa kipata uganga wakishapata mafanikio 200 wakiziokota hizo, basi wananiona mimi si sifai na si chochote. Lakini nimekuona una adabu, nimekuona una moyo. Sasa kwa kuwa una moyo na unaniheshimu, si vema niondoke bila kukufanyia kitu. Maana ya Mungu mengi sijui nitakufa lini. Nitasema kwa baba nikufanyie, kama kwenda kwa naelekea mwisho kufa, nikaja nikafa kifo cha ghafla. Kwa hiyo ni vema nikufanyie mapema.